الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ما بعد أن شكر ما يزمنك سبحانه وتعالى ما يمي بات متباتي فرصهي أم باي نمقيم الصانع بيا أن شكره His Excellency مخشم وريلا أودينجا نبيا تون شكره to His Excellency علي بن قرنة viongozi tabaka mbalimbali ambao wamekuja hapa wakiwemo ma viongozi wa dini. His Excellency Raila, sisi kama viongozi vya dini vya au kaskazini mashariki wa Kenya, sahi huko mbele yako. Vile unajua Garissa ni the head of Northeastern province, ni sahi mekanya gawanyika county 3 Mandera Wajir Garissa, na hawa mashaikhs ambaye ni vigogo vya dini ambaye wanaongeza watu maisha yao hapa dunia na kesho akhera, ni hawa ni imams, ni qadis, ni madrasa teachers, duksi teachers, ni viongozi ambaye ni muhimu sana, na tuko na furaha tele ya kukua na wewe leo hapa Garissa County. Karibu Garissa, karibu nyumbani ya wako wa Garissa. Garissa, sisi tunajivunia kabisa na tume recognize you as a hero of Kenya, kwa sababu baba wa Odinga na mzee hayati Jomo Kenyatta, baada ya mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao ndio wametufikisha hapa leo, na wewe ni fruit ya mzee Odinga. Wakati hayati Kenyatta alikuwa gerezani, yeye hajakubali kuchukua hiyo fursa mpaka hiyo mzee atoke huru alafu inji iendelee. Na wewe tunakuomba uige hiyo mfano, hiyo fruit ambayo wazee wetu wametufikisha, na tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye inji hii yetu la Kenya amefanya inji amani, kulingana na inji zingine za Afrika jirani wameharibika, mfano wa Somalia, lakini Mungu ametuba sisi baraka yetu. Hiyo mfano na hiyo baraka ya Mwenyezi Mungu ambaye imekuja mkono baada ya Mwenyezi Mungu wazee wetu wa Jomo Kenyatta na mzee Odinga, wewe ndio sasa umebaki. Mzee Kibaki amefikisha sisi, uchumi ya nje amebeleka juu kabisa, uhuru sasa miaka 10, karibu mwaka 10 sasa. Yule ambaye inabaki sisi tunafikiri ni wewe. Wewe ndio sasa unajua vile mithali amechukua Sheikh ambaye ametangulia, amesema sasa ile gamia ambaye unaaminika na watoto wako ndio unaweka viombo vyako. Hiyo ndio sisi, yule ambaye tunaaminika kama viongozi vya dini ambaye inabeleka nchi hii wakati huu ni wewe. Tunakukaribisha na tunakusupport kwa hali na mali, kwa hali na mali, kwa niaba ya viongozi vya dini. Ya pili, vile mashaikh wametangulia drought, umesikia sisi ni wafugaji, watu wetu wanategemea mifugo 99%, na sasa mifugo hakuna nyasi, hakuna maji, na wale ambao wanategemea pia hawana maji, na mfugo ambaye wanategemea sasa mfugo yenyewe inakufa. Sasa mfugo inataka chakula, inataka maji, na binadamu inataka pia chakula na maji. Hiyo ndio shida ambayo tunayo, His Excellency Raila Odinga. Yale mengine ambayo tumejifunia lakini baadaye sijui imepotea wapi, His Excellency, ni passport office. Wewe ndio umeleta hiyo ofisa. Wakati ulikuwa prime minister, ofisi ya passport
wewe ndo ulileta hapa 50 something years down the line, siku ile ambayo wewe ulikuwa umeshika ofisi ya prime minister ndo umetuletea hapa. Katikati imebotea, watu wetu ni wafugaji, hawajui hewa ya Nairobi ambayo ni baridi. Kutafuta basbaruko wakati ya hajj ni shida, wazee wanagonjeka huko na watana wanatasika huko, wanateseka huko. Tunakuomba bana His Excellency Raila Odinga, ufikishe hiyo maneno rais wetu wa Uhuru, hiyo ofisi irudi vile wewe ulilete haba, na hiyo ambaye ihsani ambaye umefanya sisi tumeweka rekodi yetu. Ya pili ni devolution. Devolution naye wewe ndio umetuletea miaka nane ambaye tuko tumebata devolution, sisi ndio tumemaya kidogo, tunaona nuru na neema hapa Garissa. Ukiona leo una uwezi pita jam, magari yingi, majengo inaenda imefika bahali, ni sababu ya devolution ambaye wewe ndio umeleta hiyo devolution. Hiyo devolution ulileta, tafadhali tunakuomba uongezeke, uongeze, kwa sababu sisi tuko yuma ya hii inji Kenya 56 au 56 years ago, tuko behind kulingana na sehemu za inge ya Kenya, sehemu zingine za Kenya. Tunakuomba tafadhali, we need and we have special needs than the other side of the country. We utuangalie hiyo devolution ambaye umelete sehemu ambaye imebaki yuma ya hapa Garissa na sehemu zingine za Kenya. Ya ingine ambaye ndio tunakuomba ni unity, peace and development ya hii nchi yetu. Nchi yetu inahitaji unity, umoja. Nchi yetu inahitaji amani. Nchi yetu inahitaji development na maendeleo. Hiyo na ambaye sisi tumeona ya kwamba wewe ndio unaweza fanya hilo jambo, ambaye kwa sababu you are mature ambaye tunaweza amini wewe na tunakuamini utufikisha hiyo unity, peace and development and prosperity. Kwa sababu wale wengine ukiangalia ni vijana waongojea wakati yao. Wengine ambaye ni mwisho kabisa, as a religious leaders kwa sehemu hii ya Kenya, we support you 100%. We support you 100%, His Excellency Raila Odinga. Yale ingine ni wala vijana ambaye wameingia vidole vyao kwa data ya UNHCR refugee, ambaye hawabati na imekuwa shida kupata vitambulisho. Hawa vijana ni wengi sana, ni karibu 20,000 ambaye hawana maelekeo, hawana nationality, si wa Somalia wala si wa Kenya. Nini watoto wetu ambaye wakati refugee 91 waliingia Kenya, ndio watoto wetu waliingia na watu wetu kutafuta chakula accidentally, la leo wako na hawana maelekeo. Tunakuomba His Excellency Raila Odinga waangalie sana kwa hayo machache na mengi. Asanteni sana. Nitachukua fursa hii kumkaribisha Prime Minister. Hawa ni ulama yetu, sisi hapa Garissa tumeendelea kidogo, tuko na Department of Religious Affairs, tunashirikiana na hawa ulama kuendeleza dini, kuendeleza kuishi pamoja kwa watu wetu na kusimamia wananchi. Karibu. Huyu ni Bwana Kuti. Kaona ushuru. Huyu ni mzee kamanda, huyu ni bosi ya Nairobi. Karibu. So, Your Excellency, karibu. Karibu madam. Karibu. Mukhbar.
wazee, sheikh, ulama wa hapa kaskazini mashariki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asanteni sana kwa kuja kuongea na sisi. Nashukuru sana, bila mnajua tulifika jana. Tulipoingia Garissa jana tulikaribishwa vilivyo. Mji wa Garissa karibu yote ilikuwa kule barabarani kwa tukaribisha. Ni furaha sana kwetu kufika hapa Garissa. Zamani nilikuwa na rafiki yangu marehemu Sheikh Mawia ambaye alikuwa ni mjeweni. Yeye alikuwa ni kila mara kwa mara ananieleza ni mambo alikuwa anaendelea hapa Garissa. Hata siku ile ambayo yeye alikuwa nakufa, alikuwa amekuja kwangu na mashehe wengine. Tumekaa huku kwa ofisi yangu Nairobi, tumeongea kwa kirefu sana. Alafu akaniwacha ati utalala na utarauka alfajiri kuja Garissa. Kweli walirauka alfajiri, lakini bahati mbaya hakuweza kufika hapa kwa sababu alipata ajali. Wakati ile unajua mambo yote hii ya mobile haiko mzuri sana. Mimi napata habari saa saba ati Sheikh alifariki kwa ajali na lazima saa kumi sikuweza kufika hiyo. Lakini keshoe mimi nilikuja hapa nikaenda kwa kaburi yake. Sasa tumekuwa na uhusiano kwa mrefu baada ya kufunguliwa eneo hii. Ninyi mnajua eneo hii ilikuwa zamani inakuwa inaitwa Special Economic Operational Zone. Ilikuwa kama unataka kuja mpaka upate kibali ndio kuja eneo hili. Hii ni moja ya sababu shida ambayo mingi imetaja hapa zimu na sisi mpaka leo, kwa sababu eneo hii haikuwa inatawaliwa kama Kenya kamili. Hiyo kuna sababu, kwanza historia ya kikoloni, lakini kuacha ukoloni nje. Wakati tulipopata uhuru tulikuwa na mvurutano hapo. Kwanza nilikuwa naongea na wengine pale kwa breakfast. Eneo hili ya ni mwambao, na wengine walikuwa nasema nataka hiyo mwambao iende kwa sultani wa Zanzibar. Mwambao sikeni. Eneo hii vile vile wengine walikuwa wanavuta ati iende Somali, mpaka vita ikazuka ile ya shifta, na hiyo ikipatia serikali fursa ya kuleta majeshi pande hii na kuweka eneo hii kama Special Operation Zone. Hata ingawaje hiyo hali ilikuwa imebadilika, lakini kwa muda mrefu serikali ya Nairobi ilikuwa weka eneo hii tu kama Special Operation Zone, kwa sababu ikabaki nyuma kimaendeleo ukilinganisha na eneo zingine za Kenya. Ndio sababu baada ya sisi kupigana na kufungua nchi, manake kabla haya mwaka 92 tulipokuwa tunakuja eneo hii tulikuwa tunaambiwa ya kwamba huwezi kufanya mkutano hapa kama kawaida. Hiyo wengine mnajua hiyo ilichukua muda mrefu zaidi, tukapigana mpaka baadaye ikawa eneo hii ikafunguliwa kama Kenya nyingine. Lakini bado hatujafanya ile kinaitwa affirmative action ya kurekebisha yale yaliyofanyika wakati ile nyingine. Mimi nimeona yale mmesema mgoji ya mambo ya marginalization, mgoji ya mambo ya ukame, mambo ya extrajudicial killings, mauaji ya ni
mungaji ya mabonde msingi ya infrastructure, mungaji ya gatuzi revolution, mungaji ya utambulisho ID card na ofisi ya passport hapa Garissa. Alafu haya ndio mmesema. Naweza kusema kwa muktasari, manake bado niko na mkutano pale, nitaongea mambo mengi. Mambo ya ukame tunajua sisi zote, ndio ukame umeleta shida mingi hata ikwa leo hii yote, kwa sababu hata Rais Uhuru Kenyatta alitangaza mambo ya drought kama national disaster, ambayo inataka hatua ya pekee na maalum ili kusaidia wale ambao wameathirika na mambo ya ukame, mambo hiyo ukame. Lakini tukiangalia mbele, manake hii ni kitu ambayo inakuja mara hii, kuna mvua mingi, kuna mafuriko, kesho mvua imepotea, jua mingi, sasa tena tunakuja kuwa na njaa na kadhalika, shida pande hii na shida pande hii, mpaka tukaendelea mbele tupate suluhu ya kudumu. Haya ni mambo ambayo hata serikali mwenyewe imeongea juu yake. Sehemu ambayo mvua inanyesha mingi ile, tuwe tunaweza kuvuna hiyo maji. Ile maji inahifadhiwa, wakati huo ukame inakuja, inatumika kwa mifugo na vilevile kwa chakula na kadhalika, na kwa kilimo. Wakati huu na hatua ya kidharura ya kujaribu kusaidia wale ambao wameathirika na mambo ya ukame, mambo ya mauaji ya holela na watu kutekwa nyara, kuenda kuzuiliwa, tukaendelea kuzuiliwa, ni mambo ambayo ni mambo ya uhalifu. Na tuko hapa, wengine wa ndani kwa taifa hapa, wengine wanatoka nje kama Al-Shabaab iko hapo vilevile inahusika, na mwingine majambazi ambao wanafanya hiyo hapa ndani. Kwa hiyo nitakana serikali ichukue hatua sawasawa, ni kazi ya polisi ili hii waizuliwe. Na hii sio hapa peke yake, hata Mombasa nasikia, Malindi, Lamu, Nairobi, iko hii mambo. Nataka hii hatua ichukuliwe ili hii maneno ikome kabisa. Kile na marafiki yangu mashehe ambayo wamewawa kule Mombasa, kwa wakati huu wajulikani ndani toka nayo, lakini wengine wanajulikani na hatua ijachukuliwa. Tatu ni mambo ya miundo msingi. Eneo hii ni kubwa, ni kama asilimia sabini ya kitu ya eneo ya Kenya ni pande hii. Na kwa muda mrefu Kenya ilikuwa imebebwa na ile thuluthi moja pale ambayo reli ilijengwa na wakoloni. Wakoloni walipokuja hapa walijenga reli kutoka Mombasa hadi Kisumu, wakachukua branch pale kutoka Nakuru hadi Malaba, wengine imetoka Voi imeelekea Taveta, wengine imetoka Konza mpaka Magadi, wengine imetoka Nairobi hadi Nanyuki, Gilgil, Nyahururu, Eldoret, Kitale. Sasa hapo ndio miji zilitokea kwa hiyo uti ya reli hii. Na kwa muda mrefu imekuwa uchumi ya Kenya inabebwa na hiyo.
nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi, nilienda kwa Kibaki. Nikamwambia Kibaki ya kwamba nataka wewe uwe rais ambaye chini ya uongozi wako Kenya imepanuliwa kuelekea mashariki. Nikamwambia mashariki ya Kenya kuna chochote. Hapo ndio tulianza mjadala juu ya mambo ya barabara kwa Kibwezi, Kitui, Mingi, Isiolo, Marsabit, Moyale, alafu Garissa, Nunu, Modogashe, Wajia, Mandera, alafu Wajia, Moyale. Hiyo mjadala ilianza mimi na Kibaki, tulikuwa wawili peke yetu. Mimi nikienda kumwambia yeye, akaniambia mimi sisi tufanye. Nikamwambia mimi nilikuja kutafuta kibali kwako ili nianze mazungumzo juu ya kutafuta pesa ya ku kwa vio. Tulianza baadaye tukaleta mambo ya NAPSET, Lamu Port, South Sudan, Ethiopia. Barabara kutoka Lamu sasa inakuja Garissa hapa, iende Isiolo, ingie Marsabit, Moyale mpaka Addis Ababa. Nyingine inatoka Isiolo hapo kupitia Lodwa inaenda mpaka Juba. Halafu sasa hiyo itafungua eneo hili. Mambo ya ugatuzi. Ile ugatuzi ilikuwa inapingwa katika Bomas, wakati tulikuwa naongea kule Bomas. Ndio watu ambao walikuwa hawataki mambo ya ugatuzi. Walikuwa wanataka mambo ibaki hivyo hivyo vile ilikuwa. Serikali Nairobi, hapa mko na PC Garissa, na DC Wajir, na DC Mandera. Sasa amri inatoka Nairobi inakuja Garissa hapa. PC anatoa amri kwa maudisi yake na mahali. Maudisi kazi yao ilikuwa tu kuangalia mambo ya usalama peke yake. Mambo ya maendeleo ilikuwa hakuna. Eneo hii imebaki namna hii. Pesa ilikuwa haikuji pande hii. PC alikuwa hana pesa. Land Rover tu ile yake kutembea naye na maudisi. Nakuja kwa mabaraza na kuonya wazee, hatua kali itachukuliwa wahalifu, kwa sababu eneo hii imebaki nyuma kwa muda hii mrefu. Lakini tulipigana Bomas, wengine walitoka kwa hiyo mkutano, walisusia nyumaye, wakabadilisha ili ya Kilifi na tukalini, tukakataa. Hapo ndio ilitokea chungwa na ndizi. Nakumbuka tulipinga hiyo, maanake ile ilikuwa narudisha tu ile utawala ya Nairobi. Baada ya 2007 tukarudia sasa, tukaenda Naivasha na tukaleta hii ugatuzi ya counties ya 47. Sasa tuko na gavana hapa Garissa na serikali kumbe iko hapa Garissa, na pesa inatoka Nairobi inakuja hapa. Kwanza kazi imegawanyika. Serikali kuu iko na kazi yake kwa mambo ya miundo msingi. Hiyo kwa hivi barabara ya kutoka hapa kwenda Modogashe ifike Wajir mpaka hiyo Mandera, hiyo ni ya serikali ya Nairobi. Lakini kuna zingine ambayo inaendelea kupanda Guke, Dadaab na kadhalika, eneo hizi ndani ya Garissa County na hata Wajir hata Mandera. Hiyo inatakana iwe ni kazi ya serikali ya county. Sisi hiyo ndio tulikuwa tunataka, sababu hiyo ni sababu tulileta hii mambo ya BBI, kuboresha ugatuzi ili tuweze kuleta pesa mingi kutoka Nairobi na kuja hapa chini. Wengine wanasema ati hata kisasa unaweza kupandisha, lakini haifanyiki ulimwengu mzima kama najawekwa kwa maandishi katika katiba. Kile sisi tunasema tutazidisha pesa,
kutoka 15 minimum mpaka 35 minimum. Okay? Hiyo ni ahadi yangu. Tafanya. Hiyo itawezesha magavana hapa chini kufanya hiyo mambo ya miundo msingi ambayo mnaongea juu yake bila kutegemea Nairobi. Sasa tunakuja hapa moja kwa moja. Sasa hicho mambo ya uliona ni mwongeze mambo ya ID cards na mambo ya nini ya passport. Nilipokuwa waziri mkuu, niliamrisha waziri yangu ambaye alikuwa anahusika na mambo ya utambulisho na passport, marehemu Uchiro Kajua, aje hapa Garissa afungulie ofisi ya passport. Na ilifunguliwa hapa Garissa. Bahati mbaya, baadaye wamekuja wakafunga. Na kabla sijamaliza hiyo, mambo ya vitambulisho. Tunajua ya kwamba kuna vijana ambayo kwa sababu ya ukosefu ya chakula walienda wakajiandikisha katika kampuni hili ya refugee kwa wapate chakula. Hiyo ni maneno yanajulikana. Serikali iliweka task force kufanya uchunguzi hiyo. Ikasemekana ya kwamba ikiwa kama unaweza kuverify hata hawa ni vijana ni wa Kenya, yani kizuizi sahihi, maanake tuko na machief na sub-chiefs kuverify huyu kijana baba yake ni huyu na mama yake ni huyu. Sioni kwa sababu gani hawa vijana wasipewe nini vitambulisho. Sawa, mimi nitafuata hii maneno nione imefika wapi. Maanake ni task force report. Ngine sasa mambo ya mwisho, tulipokuwa katika serikali tuliweka wizara maalum ya Northern Kenya. Manake Northern Kenya and arid and semi-arid lands. Kwa sababu hii ni special area ambayo ilikuwa imebaki nyuma zaidi. Ukiongea kwamba equalization, affirmative action, nataka wizara maalum ambayo inaangalia kama. Mimi niliweka Bwana Elmi kama waziri wakati ile. Walikuja na mipango mingi zaidi ya kuimarisha maendeleo katika eneo hili. Hivi ndivyo naweza kutoa ahadi kwamba nitahakikisha kwamba tuko na wizara maalum ambayo inaangalia mambo ya Northern Kenya. Sawasawa, arid lands. Ninafikiri yale maneno ni nyinyi mlisema, yale mengine mimi nitasema huko. Nasema asanteni sana, mimi mko na jukumu kubwa kama shehe hapa. Kuna kazi kubwa, wakati huu mnaona shida ziko, lakini nyinyi mnaombea nchi ili nchi iweze kuvuka kutoka katika hii janga ambayo tumekuwa nayo ya korona, hali mbaya ya uchumi, nchi inuke, tuweze kuendelesha mambo ya Kenya mbele pamoja. Hiyo ni kazi yenu kama mashehe. Mimi nataka tushirikane pamoja kuendelea mbele. Mimi na hakika tukishikana pamoja tutavuka, tutafika kule ambaye Mungu alikuwa anataka sisi tuende. Mimi nasema asanteni sana, Mungu awe na nyinyi. Shukrani. Asante.